Mawazo imenisonga siku hizi man. Deni ni mingi sijalipa rent. Ah. Sasa nitafanya nini? Nimekopeshana man. Deni sasa watu hawataki kunipea. Hakuna tu. Hakuna shinda. Lakini nikipata huyu mtu anakataa na deni yangu mimi. Mimi. Utajua mimi ni mkali. Sasa utajua mimi ni mmenu sasa. Mimi nimekopesha pesa hataki kunipea. Eh? Kumbe ni wewe? Yes, babe. Ah. Amka kwanza nikusalimie. Amka kwanza nikusalimie guys. Sweetheart. Wewe hebu sikia kwanza hebu sikia. Mambo. Niendeleaje? Niendeleaje? Niko wapi na wewe ile ki? Angalia babe. Hapana. Kimoja tu. Ah. Eva, kuja nawe twende. Ah, nawe sita twende. Wait. Say, man. Nesha? Ah, si, bwana, umetunesha bwana.